Utovu wa usalama katika maeneo kadhaa ya ukanda wa Pwani umeathiri viwango vya elimu. Baadhi ya wanafunzi wakijiunga na vikundi vya wahalifu. Na kama anavyotuarifu Francis Mtalaki kutoka Mombasa, vijana wengi sasa wameanza kujua kuwa uhalifu haulipi chochote na kugeukia elimu. Hawa ni wanafunzi wa shule ya msingi ya Mtopanga, moja wapo ya shule za msingi zilizoko katika kaunti ya Mombasa, eneo bunge la Kisauni. Katika kipindi cha miaka miwili iliyopita, matokeo ya idadi kubwa ya wanafunzi yamekuwa kuridhisha, ila sasa tatizo la usalama linaonekana kuzima baadhi ya ndoto za wanafunzi hawa. Moto kubwa ni lishe, kwa sababu kama ni serikali imetupatia vitabu, kama ni walimu serikali imejaribu, tuko walimu wako, lakini sasa utakuta watoto ambao tuko nao pale, wengine wanapotoka mtoto ndio yataka kusoma, lakini katika hali ya maisha ni mtoto anakosa hata ile lishe. Sasa hata kusoma ukimwambia kaya hapa mpaka saa 11 umsaidie katika masomo, hawezi kwa sababu hali yake. Walikuwa wanaingia katika hizo vikundi vya wakali kwa wao wakali kwanza, lakini wanapojua umuhimu wa elimu tunawaona sasa wanarudi shuleni. Kwa mfano shule yangu naweza kuongea, nilikuwa na wanafunzi idadi ya 493 wale ambao walifanya mtihani, na shule yote nzima niko na idadi ya wanafunzi 2500. Hiyo peke yake inaonyesha kwamba watoto wameanza kujua umuhimu wa elimu na wazazi na tayari wako shuleni. Wakiwa na hamasisho la elimu kwanza na si wakali kwanza, wazazi, walimu pamoja na wanafunzi wameanza kushabikia masomo, ila maisha ya uchochole na vita dhidi ya mihadarati vimekuwa vikwazo. Kwa hivyo imeleta taswira tofauti kuonesha kuwa watu wamepata mwamko, wazazi wamepata mwamko, na nitakwambia bila kuogopa, wazazi wengi leo wakija katika ofisi zetu hawaji kuomba pesa ya kula. Wanakuja pale kuomba masuala ya elimu, either ni uniform, either ni viatu, either ni karo, something related to education. Wametoka kule kwa mfuko moja ya unga, mifuko miwili, lakini wameanza kuembrace education, na hii inaonesha kuwa wazazi wametambua umuhimu wa elimu, na ndio tukaimba sisi elimu kwanza sio wakali kwanza. Matokeo yameonekana kuboreka pia katika kaunti ya Kilifi, ila visa vya mimba za mapema vinaumisha kichwa baadhi ya wazazi, viongozi pamoja na washikadau katika sekta ya elimu. Tunaomba wakati watu wamekaa wanafanya selection, wafanye selection nzuri. Mtoto alama 400 kutoka Kilifi County anaitwa shule ambayo sisi huku kwetu kwa tunaita district pale zamani. Na kule sehemu za Nyeri na huko kwingine mtoto amepata alama 390 ameitwa Alliance. Tunaomba mheshimiwa senator, mkiingia katika bunge lenu, muitishe ile orodha ambao watu wameitwa shule ya kitaifa pale National School, mjue na alama ngapi, ili mfananishe na wale wameitwa huko. Japo serikali imepiga marufuku disco matanga kufikia saa 5 usiku, washikadau wanasema suluhu haitapatikana kwa hatua moja tu, na juhudi zaidi zinahitajika kuwekwa ili kuboresha elimu ya kizazi cha sasa na kile kijacho. Francis Mtalaki, Runinga Citizen, Mombasa.